Moja ya watangazaji ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa vijana hawa ambao wanachipukia Gadi na Jiabash. Bwana, tunajua kwamba jana ameweza kufariki dunia. So taarifa hiyo iliweza kutolewa na ikathibitishwa kwamba Gadi na Jiabash amefariki dunia. So watu ni wengi sana ambao wameweza kuguswa na tukio hilo la msiba wa Gadi na Jiabash. Moja kati ya watangazaji ambao wameonyesha mchango mkubwa sana hapa nchini Tanzania. So Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuguswa na msiba wa Gadi na Jiabash. Na Mama Samia ameweza kupost katika mtandao wake wa Instagram kutoa salamu za pole kwa familia, lakini pia kwa ndugu jamaa na marafiki, pia wafanyakazi wa Clouds Media Group kwa kuondokewa na ndugu yao mpendwa ambaye alikuwa anafahamika kama Gardner Gabriel Habash. So bana, Mama Samia aliweza kusema kwenye Instagram yake kwamba ninatoa pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki na wafanyakazi wa Clouds Media kwa kuondokewa na ndugu yetu Gardner Gabriel Habash. Mchango wa Gardner kwenye ustawi wa sekta ya habari nchini ni mkubwa na umekuwa na amekuwa mnasihi wa vijana wengi. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema. Amina. So bana, Gadi na Jiabash ukiachana tu kuwa ni mtangazaji, lakini pia alikuwa ni baba wa mwanamuziki wa kizazi kipya, yani Bongo Flava, Malkia Karen. Huyu ni baba mzazi kabisa wa Malkia Karen. So bana, watu ni wengi sana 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 ambao wameguswa na msiba Gadi na Jiabash. So kama utaona huko kwenye baadhi ya video zingine baadhi ya mastaa kama kina Haji Manara, Engineer Hels, Ali Kiba na wengine wengi wameweza kuguswa sana na huu msiba wa Gadi na Jiabash ambaye amefariki kwa matatizo ya pressure. So bana, drop comment RIP Jiabash, utakuwa umetisha kinoma noma. So kusubscribe, ku like, ku comment, turn on notification.